Safi bana, niaje mambo vipi? Mimi natumai kila kitu chako kinaendelea kusonga kwa speed unayofurahia. Mimi naitwa Mr. Double J. Kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa bana. Kama tunakutana for the first time, that's kwa mara ya kwanza, mimi nakuomba kitu kimoja, tujiunge na familia hii nzuri. Ni rahisi kabisa, unachotakiwa kufanya na ni kusubscribe tu, alafu basi mengine yatafuata, au sio bana? Kumbuka ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi fulani hivi poa na nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia hapa chini kwenye sehemu ya comment, ndugu yangu, dadangu, niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Ni poa, familia ni kubwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu kibaya kama familia wanajuana kwamba mtu fulani yupo anafuatilia double updates kutoka sehemu fulani. Alafu kila kitu kitakaa dope zaidi. Kuna movement fulani hapa naiona Mlima Kenya. Najua watu wengi hawajagundua, lakini inabidi niwachanue, niwaweke kwenye line kabisa, au sio bana? Hivi karibuni tangu Mwangi wa Iria nguvu mpya kabisa naingia Azimio la Umoja, at least tumeona Mlima Kenya imechangamka kidogo, au sio bana? Sisi kasema kwamba walikuwa wamenyamaza sana hivyo, lakini kupitia Mwangi wa Iria angalau tumeona vitu vikiendelea. Kwa mfano juzi simeona kabisa Murang'a kule kwa Kang'ata kabisa, Raila alipata reception flani ambayo sio mbaya vile, reception flani hivi ambayo pia ilikuwa ya size yake, and baadaye ikawa wanapanga kabisa Laikipia, lakini pia vile vile Nyandarua kama sijakosea, and kuanzia wiki hii ambayo inakuja, yes, Jumatatu watakuwa wanatembelea sehemu zingine kule Mlima Kenya. Kumbuka ndo sehemu ambazo wamekuwa wakisema kabisa serikali ya Kenya Kwanza au viongozi wa Kenya Kwanza kwamba hawampendi, hawamkubali vile Raila Odinga, lakini off late kabisa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mle au huko. Tumekuwa tukiona at least kuna wale ambao pia wanamkubali na wanamheshimu kabisa Raila Odinga, hata baada ya Gachagwa kujaribu, yani usiku mchana, kumharibia jina na kumfanya mtu ambaye hayupo vizuri. Unaendelea mtazamaji wangu, sasa leo kupitia ukurasa wake wa Twitter, Martha Karua alichapisha post hii hapa na kuandika kwamba non-shareholders town hall meeting in Nyahururu Laikipia County with Honorable Kioni and former Laikipia Governor Ndiritu Muridhi. Sawa, kulikuwa na mkutano nadhani Laikipia Nyahururu, yes. Kwa wale ambao wanatokea Mlima Kenya, jamani, nimechanganyikiwa hapa kidogo. Nyahururu ni county ama ni Laikipia? But I think Laikipia ndo county, Nyahururu inaweza ikawa ndo place, au sio bana, kama constituency fulani hivi. Utakuwa unanirekebisha kwa wale ambao wanajua au wanaifahamu kabisa maps za Mlima Kenya, au sio bana. So hii haijamkalia vizuri kabisa Rigathi Gachagua, hakuna haja tudanganyane, kwa sababu I think the more anaendelea ku pata credit, unanielewa, Azimio au timu yake Raila Odinga Mlima Kenya, the more anaendelea kuumia zaidi Rigathi Gachagua. Niseme tu viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanatokea mlimani, lakini hata sio mlimani pekee, kuna viongozi wa Kenya Kwanza ambao hawafurahii tu zaidi wakiona at least kuna kama watu fulani fulani kutoka Mlima Kenya wanamkubali Raila Odinga na kitu kama hicho, mtazamaji wangu. So kama unakumbuka vizuri, mwaka jana, I think mwaka jana alitoa ripoti Rigathi, kana sema kwamba by December hiyo ya mwaka 2022, sasa December tarehe 31, aliahidi kwamba atapambana, yani kadri ya uwezo wake, ili awalete viongozi wa Mlima Kenya sehemu moja, unasana, yani watembee kama kitu kimoja, lakini by that time haikufanikiwa, you understand. Kuna wengine ambao kidogo kama Kanini Kega, Sabina Chege, ndo at least walionekana kuchanganyikiwa na maneno yake Rigathi Gachagua, na mwisho siku akavuka upande huo mwingine, you understand. Lakini kuna wengine ambao bado walikanyagana kabisa, wakasema hapa bwana tupo, and sisi ndo tutaamua ni sehemu gani tunaenda, lakini sio kwa maneno au sio kwa namna ambavyo wanataka Rigathi Gachagua. So tukaona watu kama kina Kioni,
unaona akina tu viongozi wengi akina Martha Karua, viongozi wengi tu fulani kutoka kule Mlima Kenya wakisema kwamba na sisi bwana inabidi tunabaki hapa, inabidi tubaki hapa hapa kabisa Azimio, na mpaka sasa hivi ndio kitu ambacho kinaonekana. Now sasa hapa bwana, mimi nataka tuiangalie kwa undani kidogo issue hii hapa, ni kitu kipi ambacho kinaweza kikachangia sasa hivi tunavyozungumza Martha Kioni, Mwangi wa Ria pamoja na viongozi wengine wa Mlima Kenya kuanza sasa kuconcentrate hapo Mlima Kenya. At least movements tunaziona, natoka hapa tunaenda pale, mikutano huko na vitu kama hivyo. So cha kwanza ambacho mimi nafahamu ni kwamba kuna split flani hapa Mlima Kenya, ambapo juzi hapa nimekupa story ikawa nimekusikilizisha sauti flani ya jamaa mkaji kabisa wa Meru akilalamikia Rigathi Gachagwa kwa kumpokonya au kuwapokonya baadhi ya majukumu kutoka kwa viongozi wa Meru. Unaona kama Justin Muturi, unajua sasa hivi anaga sauti, you understand, mtu kama Kithure Kindiki kule unakuta kwamba shughuli zake alikuwa ameingililia kabisa Rigathi Gachagwa na vitu kama hivyo. So kuna split flani hivi, na kwenye hiyo split I think lazima wataitumia vizuri ya kina Martha, kina Kioni kuhakikisha kwamba wale ambao kidogo wanatemwa au kwa namna flani hawapatani na serikali vizuri, then wanawekwa upande huu mwingine, wasibaki wakiwa wana hang. So kuna wale ambao walikuwa yes Kenya Kwanza, lakini kulingana na namna ambavyo vitu vinaenda and ugawaji wa nafasi hapa na pale, na nini, kuna wengine ambao wameachwa. So unajua kama kawaida tu wakiachwa lazima watanungunika like kwa nini mimi sijapewa, yule amepewa. So hapo kabisa ndo wanapata nafasi nzuri ya kina Martha, kina Kioni kuwarudisha upande huu mwingine. Hiyo ni kutokana na split. Cha pili I think wamekuja kugundua kina Jeremiah na kina Martha Karua kwamba sasa hivi Gachagwa kuna kitu kimoja tu ambacho anawashindia, kuwa na viongozi wengi kutoka Mlima Kenya. Lakini swali kubwa ambalo tunatakiwa kujiuliza ni je, wananchi nao wanamkubali Rigathi Gachagwa? Yes, viongozi kuna uwezekano wakamsupport na wakamkubali Rigathi Gachagwa kulingana na vitu tofauti, kwa mfano kupewa kazi, chapili kutetewa kwa makosa au mtu anapofanya makosa. Unaona ni mbili tu, kazi na kutetewa kama umefanya makosa. So swali kubwa ni je, wananchi wanamkubali Rigathi Gachagwa? So I think that's the most important question, and I think wamekuja kugundua inawezekana viongozi wakawa wengi upande wa Kenya Kwanza, lakini wananchi nao wanasemaje, kwa sababu ndo upate ile love ya wananchi. I think uongo inatumika tu kipindi cha kampeni, you understand, lakini ikifika sasa ni love ya sasa hivi wapo kwenye serikali, issue hapa ni maendeleo inaonekana. So kama kuna maendeleo then inakuwa sawa, unanipata? Sijui kama kuna maendeleo inakuwa sawa, kwa sababu wananchi watakuwa na enjoy matunda ambayo yameletwa na serikali ya Kenya Kwanza, lakini kufikia sasa hivi matunda hayaonekani. So hiyo lazima wanaitumia pia Kioni, Martha, Mwangi wa Iria na viongozi ambao wanatokea Mlima Kenya, kwamba nao nyie mnaona hawa watu washajipea nafasi, nyinyi wananchi mmepata nini? So it's high time nyinyi muwe sehemu ambapo ipo vizuri. Na nini wanafanya kina Martha, kina Raila, kina Kioni? Ni kutetea hawa wananchi. So mwisho siku it's very easy kwa mtu kama Martha au Kioni kuconvince mtu ambaye anatokea Mlima Kenya kumsupport Raila Odinga au kusupport kitu ambacho anakisukuma Raila Odinga, kwamba these people hawadeserve nafasi hizi ambazo walipewa. Lakini nne au tatu, lazima pia Kioni, Martha, Mwangi wa Iria na viongozi kutoka Mlima Kenya ambao wanamsupport Raila au wanajihusisha na masuala ya Azimio, pia na wao waonyeshe juhudi kwenye sehemu zao. Na kumekuwa na hii kauli ya kwamba wao akina Martha wanaga support nyumbani, akina Kioni wanaga watu nyumbani, unaona, na vitu kama hivyo. So hii wasukuma pia na wao kurudi nyumbani na kuonyesha kwamba sio issue kuwa tu Azimio, na sisi pia tunakubaliwa wapi? Tunakubaliwa nyumbani, unaniona Yesu, hakuna haja tuwe huku alafu nyumbani hatupendwi na vitu kama hivyo. Unajua kulikuwa na issue yao Martha kupata kura nyumbani kwao. I'm very sure alipata kura, lakini kulingana na namna ambavyo vitu vilivyokuwa, and si unaona Mlima Kenya ndo kabisa Azimio wanadai kwamba kura nyingi zilitolewa na mambo kama hayo. Nne,
Nina uhakika kuna wale ambao hawapo Azimio na pia hawapo Kenya Kwanza. So mwisho siku it's up to wewe ambaye unataka hawa watu waingie sehemu fulani kupambana kwa convince kwamba nao we are the good team, we are the safer team or safe team. Unaweza kukuja huku and tukaona namna gani tutaenda mbele. So kama ni Kenya Kwanza safi, kama ni but Kenya Kwanza inakuwa vigumu kwa convince kwa sababu kama walikataa kupiga kura kwa sababu labda walikuwa na shuku na nini inaweza ikawa namna ambavyo imekuwa, then itakuwa vigumu Kenya Kwanza kwa convince kwa sababu hawaoni progress, hawaoni matunda ya serikali hii hapa. But on this other side, kama nilivyosema mwanzo kwamba kama sio development then hakuna kitu kingine, but kama ni kutetea wananchi then wako sawa kujiunga na wapi, kujiunga na Azimio la Umoja. So inabidi wapambane kabisa hawa watu pia wajiunge na timu hii nyingine. Point yangu ya tano na ya mwisho ni kwanza kujipanga pia mapema. Usifikirie au usidhani kwamba mwaka 2027 ni mbali sana. Sio mbali hivyo, but lazima, yani kuprepare lazima ikuwe ni mapema. Yes, ni kwa namna ambavyo tunaweza tukaiona ni mapema kujipanga, lakini kwa kiongozi na namna ambavyo ilivyo ni sawa, unaona, kwanza kujipanga mapema, kujitafutia watu wawili watatu ambao wanaweza wakakufuata, wanaweza wakakubali na mambo kama hayo. Mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani. Kwangu mimi nahisi hapa Martha amempiga vizuri kabisa Rigathi Gachagua, kwa sababu akimwachia nafasi Rigathi ndo kabisa ataendelea kujitawala na kuongo na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia it's high time Martha Kioni Wairia waprove, waonyeshe Kenya nzima kwamba si eti kwamba namna ambavyo mnaambiwa eti Mlima Kenya wampendi Raila. Wanapenda, sema tu hawajai kupata nafasi ya kuexpress feelings zao na vitu kama hivyo. But sisi tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba si tu kwamba hawampendi Raila, sema tu mtu ambaye anaongoza ndo hawaoni, lakini kwa sababu wao kama kina Kioni, Ria, Martha wamekuja, watu wataona exact thing. Tupia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa wale ambao wanajiuliza wanaweza kunisupport vipi, ina noma, nambari nimeiweka hapa chini kwenye sehemu ya comments pamoja na majina ya M-Pesa. Lakini pia hapa katikati kwenye video hii utakutana na nini, utakutana na jina pamoja na nambari, na chochote ambacho tutanifikishia mimi nitashukuru sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.